Karibu mtazamaji, tunamani hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wauguzi, viongozi wa huduma za afya wanawahimiza watunga sera kutoa kipaumbele kwa ustawi wa wauguzi, wakisisitiza jukumu lao muhimu katika huduma za afya. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Nairobi James Nyamongo aliangazia maendeleo ya Kenya katika elimu ya uuguzi, akibainisha kuwa imeongeza mahitaji ya kimataifa ya wauguzi wa Kenya na kuwahimiza kutafuta fursa nje ya nchi. Mwanahabari wetu Felix Shaku na mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Ulimwengu ukiadhimisha wiki ya kimataifa ya uuguzi inatarajiwa kufikia kilele tarehe 12 Mei. Hatua muhimu zimefanywa katika utafiti wa matibabu kuhusu ekolojia na magonjwa ya kuambukiza zinazoongozwa na uuguzi katika hospitali ya Nairobi. Wauguzi mbalimbali wameshinda tuzo za kimataifa kutokana na utafiti wao wa ubora katika udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na saratani. Ubora katika mafunzo ya uuguzi nchini umevutia masoko ya kimataifa, ambapo uuguzi wa Kenya sasa unatambulika kote duniani. At the moment, with the help of the government, nurses are able to train all the specialty globally recognized, and these have given back to our society because they are able to get quality care of services. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Nairobi alisisitiza kwamba wauguzi zaidi wanapaswa kupewa mafunzo, wakiweka rasilimali zilizopo ili kuwapa ujuzi wa hali ya juu ili kuchangia katika sekta ya afya sio tu nchini Kenya bali kimataifa. We cannot restrict the training of nurses in this country. We will encourage, especially those tertiary colleges which are training nurses, to continue improving, especially on the quality side, because the job market is there. We cannot just say that we are not going to be training more. Actually, our president himself has told us that we have to train and export manpower. That is the main point. And us, what we are looking at as Nairobi Hospital, instead of producing 180 students every year, we need to go to 500. So we need to increase our capacity so that we can churn out more and supply to the world. That means that Kenya is recognized as a country which is producing manpower for the world. Mada ya sherehe hizi za mwaka huu ikiwa kuwezesha uchumi kwa huduma, inalenga kuongeza mafunzo ya uuguzi ambayo yataongeza idadi ya uuguzi na hivyo kuboresha uchumi wa Kenya. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.